Video hii imekuwa sponsored na ASAKI Technology, wauzaji na wasambazaji wa cameras na accessories zake. Wanapatikana mkoani Dar es Salaam. Pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook na Instagram. Unaweza ukawafollow kwa @asaki_technology. Pia wanatuma vifaa vyao mikoa yote hapa Tanzania. Link kwenye description hapo chini ili kupata maelezo zaidi. Boom. Hey, what's up guys? Naitwa Masoud Snamo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa video mbalimbali zinazohusiana na mambo ya tech na cameras na vitu vingine na filmmaking. Leo na kuja kufanya review ya gimbal Moza Air 2. So let's get started. Boom. Guys, hii ni Moza Air 2 ambayo ni version baada ya Moza Air kutoka. Ni moja kati ya gimbal ambazo ni nzuri kwa kutumia kwa sababu na ziko portable, pia ni nyepesi kwa kutumia. Pia unaweza kutumia ukaweka kamera yako na lens ukabadilisha tofauti tofauti ili kupata smooth footage. Na mimi mara nyingi naitumia kwa ajili ya kupata smooth footage, so nimeamua kushare na wewe idea ili kupata mawazo zaidi kuhusiana na gimbal na accessories za kamera, kama wewe ni filmmaker au ni photographer, kama unahitaji kutengeneza video zako kali na nini. Kwa hiyo unaweza ukachukua Moza Air au ukachukua NUNUA na vitu kama hivyo. So unaweza compare kati ya NUNUA na Moza Air 2, ukaangalia utofauti wake ni mdogo sana. Tofauti wake ni uzito. Hii nyepesi, Moza Air na NUNUA ni nzito kidogo, lakini tunaweza tukaangalia pia unaweza jinsi gani ina operate ina vitu kama hivi. Kwa mfano eye focus, unaweza connect hapa kama kwenye kamera yako kama una focus moja kwa moja. Pia ina uwezo wa kutumia USB. Pia kuna setting, kwa mfano unaweza tukawasha hapa. Ukiwasha maana yake it means kwamba kuna setting ambazo unaweza kufanya ikawa ina 4 axis. Unaweza kuna follow kama unataka kufanya footage zako inakuwa inafanya action. Pia settings zake ni nzuri. Moza Air ina betri 4 ambazo ziko ndani hapa, ambazo tunaweza kuangalia betri zake ni 4 ndogo za kuchaji. Pia ina joystick ambayo joystick yake ni hii. Ni nzuri kwa matumizi ya kutengeneza labda movie, kushoot labda footage zako, video na nini. Pia betri yake ina uwezo wa kukaa masaa 16. Pia unaweza kutumia mfululizo kuanzia labda asubuhi mpaka jioni, unatumia tu muda wote. Kwa hiyo unaweza kutumia hata wiki 2. Kwa mfano kama unatengeneza footage zako ukichaji betri full zote 4, unatumia hata wiki 2, wiki 3. So ni rahisi na inachukua muda mrefu. Pia ina ports kwa ajili ya kamera, kama unatengeneza kamera yako unaweka kwa ajili ya kufocus, unatengeneza USB ports, unakuwa una focus kama unataka kushoot. Pia tunaweza tukajaribia kwenye kamera ambayo nimekuja nayo hapa beach, na tukaangalia footage zake ni nzuri au zinakwaje. So unaweza kufunga kidogo. Kwanza Moza Air yetu ina access ambazo ni hizi kwa ajili ya kutengeneza setting, kwa ajili kama umeweka kamera yako unaweka kwanza hivi inakuwa stable. Pia unaangalia hizi arrow lazima ikae juu ili kufanya setting yako vizuri. Hii hapa unaweka kamera hapa. Unaweza ka adjust.
naweka on here. Pia axis zake unaweza ukawa una rotate hivi au hivi chini au juu, nategemea unataka nini. So here tunaweza tukaangalia labda eneo ambalo tunaweza nikashuti b-roll zangu kama nataka kushoot. So let's go. Boom. Mimi na rafiki yangu Sule kutoka West Nation tunajaribu kufanya crazy comparison kati ya Octopus Tripod hii hapa na gimbal Moza ya tu, ambayo hii hapa unapata kwa shilingi 50,000 tu, hii hapa unapata kwa milioni 2.5. So tuangalie footage zipi ambazo zitakuwa ni bora. Mimi najitahidi kufanya stabilization kuliko, na hii pia ina stabilization lakini najaribu kufanya stabilization ya mkono kwamba tutapata footage ipi ambayo ni nzuri. So tunafanya challenge. Sule, mambo vipi? Fresh. Inakuaje? Poa poa kabisa. So uko tayari kwa challenge? Hamna tatizo. Wewe. Basi twende kuelekea hivi, afu tunaenda tunarudi tuangalie wapi vipi footage ni nzuri. Uko tayari? Fresh. 1 2 3.
wanasema kwamba mota yani uwezo wake yani jinsi ya kuzunguka, capacity weight yake inakuwa ni 9.25 lb weight, so ni nzuri, imekuwa updated na kuliko version zingine ambazo ziko chini ya hapo na nini na vitu kama hivyo. So asante sana kwa kutazama video hii, natumai umeenjoy na umejifunza vitu vingi kuhusiana na mambo ya filmmaking. So naitwa Masoud Snamo, see you in my next video. Stay focused. Boom.